Shika, kwenye bega, angalia kwanza kwenye bega. Toa kidogo. Wanaingia mpaka tuna kilo. Kata hivi kidogo. Haya. Unanua juu. Angalia. Unanua mkono juu. Haya mkono, angalia mkono. Ngoja nani. Ready? Sheni huko basi. Alawi kwa api? Na hii. Alawi kwa api? Afu ndio nafungua gari. Alawi kwa api? Yula si. Tukukuta tumeshata mkulia. Tukukuta tumeshata mkulia.